Na mtazamaji wabunge wa mrengo wa Azimio basi wametoka ndani ya majengo ya bunge wakati tu waziri wa fedha CS Ndungu ambapo ameanza kusoma bajeti ya kwanza ya serikali ya Kenya kwanza na kisha baadaye wakatoka nje na sasa hivi wanahutubia media. Nitakuwa nakuja kupa taarifa zaidi na video zaidi. Jamani, ni jambo ambalo kidogo linaleta maswali, and of course sasa hivi anayeendelea ni waziri wa fedha pa Ndungu ambaye anaendelea kuzungumzia bajeti ya mwaka 2023-2024. Nitakuwa nakuja kupa na breakdown na kila kitu, lakini kwa sasa hivi ni kwamba viongozi ama wabunge wa mrengo wa Azimio wameweza kujitoa pale kusikiza bajeti hiyo ikisoma highlights. Nitakuwa nakupa taarifa, like, subscribe. Jina langu ni Omachi.